Karibu katika somo la misingi au asili ya programming languages, lugha ambazo zinatumika kuielekeza kompyuta kufanya jambo au kile kitu ambacho unatamani ikusaidie kufanya. Katika somo hili utasoma asili au misingi ya ukuaji wa lugha za kompyuta ili ufahamu na ufanye uchaguzi sahihi kabla ya kutengeneza program ya aina yoyote. Jina langu ni Mahamud Chopoti, karibu sana. Katika somo hili tutasoma computer program, maana yake ni nini? Computer programming ni kufanya nini? Computer programmer ni nani? Hatua za ukuaji au generations za programming language na makundi au aina za programming languages. Kwanza tuanze kufahamu programmer ni nani. Programmer ni mtu yoyote kama mimi au wewe ambao tunalenga au tunatengeneza program au maelekezo kwa kompyuta ifanye ambayo inayafanya katika kutusaidia kazi zetu za kila siku. Sasa ili programmer aweze kuielekeza kompyuta ifanye jambo fulani, anatakiwa afahamu namna ya kuwasiliana nayo. Kama mimi na wewe tunavyoongea, tuna lugha ambayo tunaitumia ili tuwasiliane na kuelewana. Kwa hiyo programming language ndio lugha ambayo programmer anaitumia kuwasiliana na kompyuta. Lakini kompyuta inaelewa lugha ambayo tunasema ni one and zeros, au moja na sifuri, au on and off. Kwa maana unapotaka kuongea na chip au hardware, yenyewe inaelewa sifuri na moja au on and off. Kwa hiyo binadamu tumetengeneza lugha mbalimbali ambazo tunaweza kuwasiliana na kompyuta, lakini lugha hizi zipo karibu na lugha ambazo tunazitumia kuwasiliana nazo sisi binadamu. Lakini hasa ni lugha ya Kiingereza. Program nyingi ambazo zinatumika kuielekeza kompyuta kufanya jambo fulani ni lugha za Kiingereza. Lakini kompyuta inaelewa moja kwa moja lugha ambayo ni sifuri na moja au on and off. Kwa hiyo mbele tutasoma namna lugha tunazozizungumza sisi, hasa ni lugha ya Kiingereza, inavyobadilishwa na kuwa moja na sifuri ili kompyuta ifanye kile unachokikusudia. Na program ni kile ambacho ni matokeo ya uandishi kwa kutumia programming language. Kwa hiyo program ni kile ambacho unakitumia kila siku kikusaidie kazi fulani. Kwa maana programmer anatengeneza program ambayo lengo lake ni kusaidia au kumsaidia kutatua matatizo ya binadamu ya kila siku. Kwa mfano, una shida ya mfumo wa umwagiliaji, utamwita programmer au wewe mwenyewe kama ni programmer utatumia programming language kutengeneza program ya mfumo wa umwagiliaji. Au kwa mfano, una tatizo unahitaji kikokotoo au calculator ili kurahisishie kufanya mahesabu yako. Wewe kama programmer au utamtafuta programmer ambaye atatumia programming language atengeneze program ya kukusaidia au kuwasaidia kutengeneza kikokotoo au calculator. Sasa sisi binadamu kwa kawaida tunazungumza lugha zetu ambazo tumezaliwa nazo, ambazo tunaziita natural languages. Lakini kompyuta huwezi kuwasiliana nayo kwa kutumia natural languages. Kompyuta utawasiliana nayo kwa kutumia lugha ambazo tunaziita formal. Yaani ni lugha ambazo zina mtindo wake ambao ni lazima uwe hivyo. Ni sawa lugha tunazozungumza zina mfumo maalumu na mtiririko, lakini mara nyingi watu wanaweza wakazibadilisha bila kuleta tatizo lolote,
au zikaleta matatizo ya uelewa mbaya, wakati kompyuta haitaji kabisa maneno ambayo yanachanganya. Kwa mfano, neno barabara katika lugha ya Kiswahili linaweza kuwa na maana ya njia au linaweza kuwa na maana ya sawasawa. Kwa hiyo kompyuta ili kuziwia mikanganyiko ya namna hii inatumia lugha ambayo ni formal na kulazimisha kwa maana mtiririko ni lazima uwe hivyo hivyo ili isibadilishe maana au kuleta maana zaidi ya moja. Kwa hiyo mfano wa formal languages ni lugha za kihesabu, kwa maana tukishakubaliana kanuni ya kutafuta eneo la umbo fulani au eneo au formula ya kutafuta jambo fulani itabaki kuwa hivyo hivyo kwa watu wa lugha tofauti tofauti, na wote tutapata jibu ambalo linafanana. Mmoja au mtu mwingine akibadilisha mtiririko huo haitokuwa na maana yoyote. Kwa hiyo kompyuta ipo hivyo hivyo, kwa maana kama tumekubaliana mtiririko fulani utakuwa hivyo hivyo. Na ndio maana ili uwe rahisi kwako kuielewa au kutuandika lugha ya kompyuta au kuandika program, ni vizuri uwe unafahamu vizuri hesabu, kwa maana hesabu ni katika lugha ambazo zinakulazimisha mtiririko maalum au formula maalum. Kwa mfano, tukishakubaliana BODMAS itakuwa hivi, kwa maana ukiweka alama hizi hapa itakuwa ni tofauti na alama kuzihamishia sehemu ya pili. Kwa na lugha za kutengeneza program za kompyuta ni hivyo hivyo. Kama tumekubaliana alama itakuwa mwanzo na mwisho, itaendelea kuwa hivyo na itakubalika kuwa hivyo. Kwa mfano, tukisema 3 jumlisha 3 ni 6, na mtindo wetu wa kuandika ni kwamba alama kujumlisha itakaa hapa na alama sawasawa itakaa hapa, itaendelea kuwa hivi. Na mtu mwingine akibadilisha mtiririko na kuandika hivi, itakuwa haina maana yoyote na hautopata jibu. Kwa hiyo lugha ya kompyuta au lugha za kutengeneza program za kompyuta zimetengenezwa katika mtindo ambao tunaita ni formal, ni lazima ufuate mtiririko ambao unakubalika. Tunasema syntax. Sasa kompyuta inaundwa na vitu vikuu vinne. Kompyuta yenyewe mara nyingi watu huwa wanamaanisha ni kile kifaa au hardware ambacho kinaweza kuwa simu, tablet au laptop. Lakini katika uhalisia kompyuta si chochote kama itakosa program endeshi, operating system. Kwa maana simu yako tutaiita simu ikiwa na program endeshi. Kama haitokuwa na program endeshi ambayo ni operating system, itakuwa si chochote, kwa maana haitofanya kazi yoyote. Lakini kadri unavyoitumia simu au kompyuta yako, utajikuta unahitaji kufanya vitu zaidi ya vile vitu vya kawaida kulingana na mahitaji yako. Kwa hiyo hapo likaibuka kundi nyingine la program ambazo tunaziita program tumishi. Program tumishi ni program ambazo zinakusaidia kufanya kazi kulingana na mahitaji yako. Kwa mfano, ukitaka kuniangalia mimi kukutumia kompyuta, utahitaji labda browser ya Mozilla, Chrome, Internet Explorer, Opera au Safari. Au pengine utatumia simu, utatumia YouTube, au utatumia mitandao ya kijamii, au program nyingine yoyote ili uweze kuniona. Kwa hiyo, program ni moja ya sehemu muhimu za uendeshaji au kuleta au kukamilisha maana halisi ya kompyuta. Kwa hiyo, katika somo hili, tunasoma lugha ambazo zinatumika kutengeneza program tumishi au program endeshi. Lakini kwa kiasi kikubwa watu tumejikita kwenye kutengeneza program tumishi ili kutatua matatizo yetu ya kila siku, kwa sababu program endeshi nyingi zinatusaidia sisi kufanya kazi zetu za kila siku na tunaamini kwamba hazina shida na ziko vizuri. Lakini haikuziwii
kujifunza kuandika programu endeshi. Sasa sehemu ya juu ni mtumiaji wa kawaida ambaye mimi na wewe, ambaye pia ni moja ya sehemu kuu inayotengeneza mfumo kamili wa kompyuta. Kwa maana kama kompyuta haina mtumiaji, haitokuwa na maana yoyote. Sasa lugha zinazotumika kutengeneza programu za programu tumishi na programu endeshi za kompyuta zilipitia katika hatua mbalimbali za ukuaji. Mwanzoni watu walikuwa wanaandika programu kwa kutumia lugha ambayo tunasema ni lugha za mashine, ambayo ni moja na sifuri au on and off. Na hiyo ilikuwa inaitwa generation ya kwanza ya ukuaji wa lugha za utengenezaji programu za kompyuta. Kwa hiyo generation ya kwanza ilikuwa ni sifuri na moja, na ilikuwa mtu anatakiwa akibadilishe kile anachotamani kompyuta imsaidie kufanya kwa kufanya mahesabu na kupeleka kubadilisha hizo hesabu kuwa sifuri na moja. Kulitokana na ugumu wake, watu wakaamua kubuni lugha ambazo zinaanza kukaribiana na lugha zinazozungumzwa na binadamu. Wakaja na generation ya pili ambayo iliitwa assembly language, ambayo yenyewe ilikuwa inatumia misamiati labda move, divide, division, repeat, lakini bado ilikuwa na tatizo la kitu ambacho kilikuwa kinaitwa dependency. Dependency kwa maana hizi program ili ziweze kufanya kazi zinatakiwa ziwekwe katika chip ambazo zilikuwa zinatengenezwa na makampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo ulikuwa ukitengeneza programu yako kwa kama ilikuwa ina run vizuri au inafanya kazi vizuri katika chip za kampuni ya Intel, ilikuwa ni vigumu sana kufanya kazi katika chip za IBM. Lakini kwa ujumla wake programu zote ambazo zimetengenezwa katika generation ya kwanza na ya pili zilikuwa zinaitwa low level programming language. Baada ya hapo watu wakaja na generation ya tatu ya lugha za kompyuta. Sasa generation ya tatu ilikuwa inajitahidi pia kusogelea lugha ambazo binadamu tunazizungumza, kwa maana ya lugha ya Kiingereza, na ilikuwa unaandika kwa kiasi kikubwa. Baada ya kuonekana kwamba pia kama ina ugumu fulani kwa sababu unaandika kwa kiasi kirefu, ndio ikaibuka generation ya nne. Lakini pia baada ya watu kuona kwa nini tusitengeneze vifaa ambavyo vinaweza kujiamlia kufanya mambo yake yenyewe, wakaona waje na program ambazo za generation ya tano ambazo zinatumika kutengeneza kitu kinachoitwa artificial intelligence. Ni kama ubongo bandia, kama kutengeneza marobot na vitu vingine. Lakini kuanzia generation ya tatu, ya nne na ya tano, hizi tunaziita high level programming languages. Lakini katika level ya tatu, mara nyingi utaona program nyingi zipo katika level hii, kwa sababu ukiwa katika level ya tatu unakuwa kwenye level ya kati kwa kati. Kwa maana inakuwa rahisi kutengeneza programu yako iwe na ufanisi mkubwa kwa sababu ipo karibu na level ya chini, na pia ipo katika level ya juu. Kwa hiyo ufanisi wake ni mkubwa. Na level ya nne ilikuwa imeleta mapinduzi kidogo ya utengenezaji wa program, kwa sababu yenyewe ilikuwa inajaribu kukufanya uandike program kwa kutumia muonekano kuliko maandishi zaidi. Tunasema visual. Kwa hiyo unatengeneza program kwa kuchukua picha au tunasema label, unazitoa huku, unaziweka huku, lakini sio uandishi wa maneno mengi kama ilivyokuwa katika generation ya tatu. Kwa mfano,
Hii programu imeandikwa katika generation ya tatu. Tukisema int a tunamaanisha integer. Chukua integer value kwa mfano 4 ni namba kamili, tunasema ni integer, tia katika herufi a. Chukua namba kamili namba 2, tia katika herufi b. Hii inakaribiana na lugha yetu kabisa tunayoizungumza, lakini hii ni hesabu ya kawaida ambayo tunaiambia kompyuta ifanye. Kwa hiyo walijaribu kuleta lugha ambazo zipo karibu na sisi tunachokisoma au tunachokielewa. Lakini baadaye kompyuta itakachokifanya, kuna program nyingine ambazo kazi yake ni kufasili kile ulichokiandika katika lugha yako ya juu au lugha ambayo iko karibu na wewe unaoizungumza, kuipeleka katika lugha ambayo kompyuta inaielewa, ambayo tunasema ni machine code au 1 na 0. Lakini katikati ilipitia hatua ya kuipeleka kwenye assembly language, lakini sio lazima. Kuna program nyingine zinaweza kutoka kwenye high level moja kwa moja zikaja kwenye machine language. Na kama unavyoona, assembly language inatumia maneno ambayo tunayasoma au tunayaelewa. Neno kama load, load, multiply, division na repeat. Sasa program ambazo zinatumika kufasili kile tulichokiandika katika lugha ambazo zipo karibu na sisi inategemeana na umeandika katika hatua gani. Kwa mfano, ukiandika katika hatua ya pili ya ukuaji wa lugha ya kompyuta kwenye assembly language, utatumia assembler kubadilisha ulichokiandika kiende katika lugha ambayo kompyuta inaelewa ya 1 na 0. Au kama umeandika katika level ya juu zaidi, kwa mfano umeandika PHP ambayo ni scripting language, utahitaji interpreter kubadilisha ulichokiandika katika lugha ya juu kwenda kwenye lugha ya 1 na 0 ambayo inaeleweka moja kwa moja na kompyuta. Au kama umeandika katika level ya tatu, third generation tunasema, sana sana kama unatumia program ya C programming, katika kuandika programu yako utahitaji compiler ili kubadilisha ulichokiandika kwenda katika machine language au 1 na 0. Sasa hizi sio vitu ambavyo natakuwa vikutatize sana, kwa maana wakati unaandika programu yako kuna programu nyingine utaitumia ili kuwezesha kuandika. Kama unavyoandika barua utahitaji kwa mfano Microsoft Office kwa ajili ya kufanya word processing. Kwa hiyo na kuandika programu yoyote utahitaji programu nyingine ambayo tunaita IDE ikuwezeshe kuandika unachokiandika. Kwa hiyo zenyewe zinakuwa tayari zimewekewa tunachokiita translator au hizi tools ambazo zitaibadilisha hiyo lugha uliyoandika kwenda kuwa ni lugha ya kimashine ambayo ni 1 na 0. Sasa pengine utakuwa unajiuliza usome nini baada ya utangulizi niliotoa. Sasa kitu gani cha kukisoma itategemea pia unataka kufanya nini. Kwa sababu utangulizi au maelezo ya somo nililotoa ni maelezo ya jumla. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza website kwa mfano, utahitaji kusoma 1 au 2 au 3 katika lugha hizi. Kwa mfano, ukisoma HTML, CSS na JavaScript itakutosha kutengeneza tovuti. Lakini baadhi ya makampuni wametenganisha kati ya wataalamu ambao wanatengeneza muonekano na wataalamu ambao wanatengeneza upande ambao unachakata taarifa zinazopokelewa na muonekano. Kwa hiyo watu wanaotengeneza muonekano wanaitwa front end developer, na watu wanaotengeneza mfumo wa kuchakata wanaita back end developer. Lakini kwa ujumla wao unaweza kuwaita kama ni full stack developer. Sasa kama unataka kutengeneza mobile application kwa mfano, utahitaji pengine 1 kati ya lugha hizi. Kwa mfano, kama unataka kutengeneza program ya simu za iOS, pengine utahitaji kusoma Swift au unaweza kutumia Objective C.
utumie ipi kati ya lugha hizi, nao ni changamoto nyingine ambayo itakupasa uangalie survey au majibu ya watu ambao walikutangulia kwa ufahamu wa kutengeneza program ili wakuongoze. Baadaye tutaangalia survey, pengine naweza kukupa jibu ya lugha ipi uitumie katika kutengeneza program za iOS. Lakini kama unataka kutengeneza program kwa kutumia katika simu zinazo rani Android au program endesha Android, unaweza kusoma Java au kutumia Java au kutumia Kotlin. Sasa utumie ipi itategemea na wewe mwenyewe ulikuwa unakifahamu nini kabla, au labda unaenda kuungana na timu ya watu wa namna gani, au kama ni mpya kabisa utaangalia survey au utauliza watu ambao wanaofahamu zaidi, watakwambia ni ipi nyepesi katika kusoma au labda kupata maelekezo au kusaidiwa katika mitandao na watu tofauti tofauti. Au pengine utahitaji lugha ambayo unaweza kutengeneza program za simu kwa kutumia iOS au Android. Tuseme ni lugha ambayo inaweza kukusaidia kutengeneza kutumia program endeshi yoyote. Pengine unaweza kusoma JavaScript, lakini zipo nyingi ambazo ziko mzuri, hata pengine zaidi ya JavaScript, lakini nilichagua tano ambazo naziona ni maarufu zaidi. Sasa mwingine atakuwa anapenda kutengeneza game. Pengine utahitaji kusoma lugha moja kati ya hizi. Na wengine pengine wanapenda kutengeneza desktop application. Desktop application ni hizi application ambazo tunaziinstall au tunaziweka katika kompyuta zetu. Ni program kwa mfano browser yako ambayo unaiona kwenye desktop, unaiclick, unafungua, unatembelea vitu tofauti tofauti, au inakusaidia kufanya mambo tofauti tofauti. Kwa mfano kama kwenye kompyuta yako kuna calculator, unaitafuta kwenye kompyuta ambayo ulishakuwa umefanya installation. Au pengine unahitaji kutengeneza system program. System program ni labda tunaweza kusema kwa mfano unataka kutengeneza mfumo wa umwagiliaji, pengine unataka kutengeneza mfumo wa kudhibiti joto katika nyumba, au pengine unataka kutengeneza mfumo wa kufungua geti na mifumo tofauti tofauti. Pengine utahitaji kusoma lugha moja kati ya hizi. Kwa hiyo ipi uitumie itahitaji ufahamu unataka kutumia chip za namna gani, na pia ugumu au rahisi wa kuisoma hiyo lugha unataka kuitumia, na pia ushauri kutoka kwa watu waliokutangulia. Labda tuangalie survey na maelezo ya watu wengine, tuone wanasemaje kuhusiana na programu hizi. Kwa mfano tuliona JavaScript inaweza kutumika kutengeneza frontend, backend na mobile, na pia utaona watu wengi waliipigia kura kwamba ni kweli inafaa au inapendwa na watu wengi kuitumia. Labda nielezee tu, hii ni survey ambayo imefanywa na tovuti au forum ambayo inaitwa Stack Overflow. Stack Overflow kwa watu ambao sio ma developer ni forum au mtandao ambao unasaidia kujibu maswali. Kwa maana kama unatengeneza program utakutana na matatizo mbalimbali au maswali mbalimbali, utahitaji msaada. Kwa hiyo unaweza kuuliza swali, madeveloper wakakujibu. Ni mtandao ambao una madeveloper wengi wenye uzoefu sana, na nafikiri ndo namba moja duniani kwenye kujibu au kutatua matatizo ya maprograma wengi. Na ukisearch katika mitandao tatizo lako lolote, mara nyingi litakupeleka katika mtandao wa Stack Overflow, ambao huwa na kawaida ya kuanzisha survey ambayo wanauliza madeveloper ungependa kusoma nini, au unafikiri program gani ni nzuri kwa watu wengine waweze kuisoma. Kwa hiyo utaona JavaScript iko juu, inapendwa zaidi, ikifuatiwa na HTML. Kwa hiyo ukisoma pengine programu hizi, kama lengo lako ni kufanya au kuweza kutengeneza tovuti, unaweza kufanikiwa. Kwa hiyo survey kama hizi zinasaidia kukuongoza utumie lugha gani katika jambo unalotaka kulifanya. Nashukuru kwa kunisikiliza. Jina langu ni Mahamudu Chopoti. Asante sana. Karibu.